Tatizo la magenge Mombasa sio geni. Kila kukicha matukio yamekuwa yakiripotiwa katika maeneo ya Likoni, Kisauni, Nyali na hata Mvita. Matukio haya yamewaacha wengi kupoteza maisha, wengine wakiuguza majeraha katika hospitali mbalimbali na mali yao ikiporwa. Baadhi ya wakazi wamedai kuwa zipo sababu kadhaa zinazohusishwa na kuchipuza kwa magenge mapya kila kukicha. Maafisa wa polisi wanapojitokeza na kuwakabili, mojawapo ya sababu ni utumizi wa mihadarati ambao unadaiwa kuchangia pakubwa. Sababu ni miundo misingi haijawekwa na wale waliotutangulia kwa uongozi. Unakuta vijana hawana kazi, vijana wanatumia mihadarati, vijana wamekosa jambo la kufanya, akiamka asubuhi hana pa kwenda. Yule kijana anataka kuishi maisha kama wale wengine wanaoishi. Ukosefu wa kazi pamoja na wazazi kuwaficha watoto wao kama wahalifu au kukosa kufuatilia kwa karibu tabia zao ni mojawapo ya masuala ambayo yameendelea kujitokeza. Mfano mzuri ni tukio la hivi punde katika eneo la Bamburi ambapo vijana hawa waliteka nyara mkahawa huu saa 9 asubuhi. Waliokuwemo ndani wakavamiwa na vijana wenye umri mdogo wakiwa wamejihami na mapanga na kuwaibia pesa na vitu walimokuwa navyo. Nitasema hata sisi tumefeli kwa njia moja ama nyingine. Kwa sababu wakati unaachia mtoto wako afunzwe na ulimwengu, hiyo ni kushindwa umeshindwa. Wakati mtoto wako anakabiliana na polisi, hiyo ni kushindwa umeshindwa ulezi. And we parents we are supposed to be leaders. Kwa sababu what we are doing we are leading leaders. Viongozi pamoja na asasi za usalama wametaka juhudi madhubuti na ushirikiano wa karibu ili kukabili swala hili. Wanasiasa na wamelaumiwa kwa kufadhili magenge haya, kwani wakati wa siasa ni nadra sana kwa visa vya watu kuvamiwa au kuhangaishwa na uhalifu kuripotiwa. Wengi wakionya kuwa wakati wa kampeni vijana hawa hukodiwa na kujihusisha na kampeni. Wote ni wafuasi wa au viongozi na ni watu ambao wanajulikana. Siasa wanatumia hawa watu kama security yao, kama tena kuwatishia watu ndio watu waogope, pengine kuwampa wa siasa. Kwa sababu hapa hivi kuanzia hata zamani mambo ya Likoni huko Kaya Bombo ukiangalia yote ni siasa. Hii mambo saizi ya hapa hivi Kisauni yote hii ni siasa tu. Naibu gavana wa Mombasa Francis Toya kwa upande wake amewataka wazazi kuwajibika, asasi za usalama kushirikiana nao kando na kuhakikisha wamepata ajira ili kupunguza visa hivi na kuhakikisha tatizo la magenge kama vile 86 Battalion utajua hujui watalia yamekabiliwa ipasavyo na kuzikwa kwenye kaburi la sahau kama vile wakali kwanza wajukuu wa bibi na Kongo. Lengo ni kwamba sisi tutatoa 70% ya pesa ya fees so that tuchukua vijana tuwapatie taaluma. Tutakapokuwa tumewapatia taaluma wamepata, ni rahisi kwetu sisi sasa kuwaingiza katika ajira, maanake watakuwa na zile skills zitajika. Francis Mtulaki, Ringa Citizen, Mombasa.